Ya 30 wa chama cha Jubilee leo wamefanya mkutano na Rais William Ruto wakimuhakikishia ushirikiano katika ajenda yake. Wabunge hao wakionekana kujitenga na mikutano ya kisiasa inayoandaliwa na upinzani, wakisema wanatambua uongozi wa Rais Ruto. Na kama anavyotuarifu Chemutai Goin, katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni amesema waliofika ikulu leo wana ajenda zao fiche. Siku moja baada ya kufanya mkutano na wabunge 9 wa chama cha ODM, Rais William Ruto aliendelea kuvuna baada ya wabunge 30 wa chama cha Jubilee kutangaza uamuzi wao wa kushirikiana naye katika ujenzi wa taifa. Mkutano huo viongozi wa Jubilee ukishirikisha baadhi yao kutoka maeneo tofauti, kwani hapo awali mwakani alifanya mkutano na wabunge 12 kutoka Mlima Kenya. Ingawa yaliyojiri katika mkutano huo yamesalia kuwa siri, wandani wa rais wanasema viongozi hao wameamua kuasi mipango ya upande wa Azimio, hasa yale ya kupinga uongozi wa Rais Ruto. Yale tunajitenga nayo ni kwamba sisi hatuwezi enda barabarani kuandamana, kwa sababu tunavyoelewa sisi ni kwamba koti ilitoa maamuzi na tukaamua kuheshimu maamuzi ya koti. Basi furugu hii ambayo imeanzishwa na muungano ambayo sisi tuko ndani yao, sisi wengine hatuelewi na wala hatutatembea hiyo barabara. Hata hivyo, katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amewashtumu viongozi hao akisema walikuwa wanazingatia tu matakwa yao. And I want to tell the members of parliament who are going to state house, both in ODM, in Jubilee and in Wiper, you're wasting your time. You were elected to represent the views of people on the floor of the house. Why do you want to go behind closed curtains? Mkutano wa rais ulijiri wakati ambapo kundi la Azimio linatarajiwa kufanya mkutano Alhamisi, ambapo swala la wale wanaoasi muungano huo linatarajiwa kuzungumziwa. Aidha, hatma ya walemba wanavyo bungeni kama mbunge mteule Sabina Chege, ambaye ni naibu kiongozi wa walio wachache, haijabainika. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.